Na mtazamaji, shughuli katika soko la Korbesa huko Isiolo Kusini zimeanza tena baada ya wazee kufanya mikutano iliyoandaliwa na Isiolo Peace Link na kuandikisha makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya jamii za Abudwak kutoka kaunti ya Garissa na Borana kutoka kaunti ya Isiolo. Makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya wazee wa kabila la Abudwak kutoka jamii ya Somali wa kaunti ya Garissa na jamii ya Borana wa kina huko Isiolo Kusini yamechochea kufunguliwa upya kwa soko la Korbesa na kuanzishwa tena kwa shughuli kati ya jamii hizo kila Jumanne. Bura Dera Nura, mwanachama wa kamati ya amani kaunti ya Isiolo, ambaye alishiriki katika kuleta amani kati ya jamii hizo, amesisitiza kuwa juhudi zao kuleta amani kati ya jamii hizo zimemaliza vita baina yao na kuleta taswira mpya katika soko hilo. Tumeanzisha juzi baada ya juhudi mingi, baada ya maisha mingi kupotea from both side ya Waborana na ya Abudwak. Tukaonelea vita hakuna faida, tumeona hasara yake. Ndipo tukakuja wazee pamoja kutoka kila upande, tukakaa mkutano mingi. Kwanza tunashukuru Isiolo Peace Link na shirika zingine wakaweza kutusaidia kwa facilitation. Amina Haj, ambaye ni mfanyabiashara, anasema kuwa chuki waliokuwa nayo kati ya jamii hizo imeanza kupungua na kuwa usalama umeanza kuimarika. Sasa tuko salama, tunapendana sana na hiyo watu. Alikuwa kila mtu alikuwa amerudi kwa nyumbani, makatano yote hakuna kibiashara. Lakini sasa tunalisha watoto wetu vizuri. Afisa wa polisi Julius Mutabari, ambaye ni mratibu wa Peace Corps katika eneo la Mashariki ya Juu, amesema kuwa sababu kuu ya mzozo kati ya wanachama wa jamii hizo mbili ilikuwa ni ushindani kuhusu malisho na maji wa mifugo yao. Na jamii zote mbili mostly wamekuwa kipigania mambo ya malisho na maji. Ndio tumewaambia saa zile kuna shida ya malisho, saa hizi hakuna shida ya malisho. Lakini wakati wanataka kuingia saidi ile ingine, wasee kama kawaida wanaenda, wanaomba nyasi na wanaonyeshwa mali watakuwa na pata malisho na hata maji ya kunywa. Sasa jamii hizo zinaendelea kupata elimu kuhusu njia mbadala za kutatua mizozo inayozuka wakati wa kutafuta malisho na maji kwa mifugo yao. Aisha Saif, Runinga ya Citizen.